katika neno mlopewa neema kubwa na kusalimu kwa damu ya haki kweli na hukumu. Ninamshukuru Mungu wa Elia Adamu wa pili, Mungu wa majeshi, baba yetu, kwa neema yake ambayo haijawahi kuwepo, kusikiwa wala kuwa ndani ya moyo wa yeyote. Kiukweli mahali tulipovuka kizazi cha 4 baada ya unyakuo si mahali pa kutafsirika kwa namna ya kawaida. Mimi kuwepo hivi kama nilivyo, nikiwa mzima, nina afya, ninamtumaini Mungu wa Elia peke yake inatosha ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu na kumuona kwa viwango vya tofauti moyoni mwangu. Shika neno. Wako ambao walimaanisha, wakamuonyesha Elia kwamba wanampenda zaidi yako, na hata alipokuwa akitufundisha wakashangilia kwa zaidi ya mimi nilivyoshangilia. Lakini leo kiraisi tu wamesukumwa nje ya ufalme, mimi kuwepo katika nyumba hii, mahali hapa alipopachagua Mungu akapaweka jina lake, bila kutetereka kuondoka, nikikuona wewe ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mpe Mungu wa Elia makofi kwa ajili yako na ujasiri kwa damu yake kweli na hukumu. Nisikilize vizuri. Elia alipokuwa akifundisha, siku moja alituambia kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na wote aliwaita kwa kusudi la utumishi. Lakini baada ya unyakuo, wako wanafunzi ambao hata habari zao hazikuandikwa katika kitabu cha neno. Wewe ni shahidi, kweli sio kweli? Sasa wako wanafunzi kizazi cha 4 ambao nao pia hata habari zao katika kitabu cha ufunuo wa Elia kizazi cha 4 hazitaandikwa, hazitaonekana na hazipo milele. Sasa nikuulize, habari zako zipo hazipo? Ni jambo la kumshukuru Mungu au sio jambo la kumshukuru Mungu? Neno linasema mahali nilipopachagua katika kabila zenu nikaliweka jina langu, hapo ndipo makao yangu. Elekezeni nyuso zenu hapo. Shika neno. Mahali hapa ndipo mahali ambapo Mungu amepachagua. Kwa kuwa ni makuhani, tunamshukuru Mungu. Naomba nilikumbushe kanisa neno moja tu ambalo linanifanya nione raha zaidi ya kumshukuru leo Mungu kwa sababu nimesimama kwenye hii madhabahu inayoitwa mlima wa neno na shukrani. Shika neno. Mahali hapa ndani ya uumbaji hatuna mahali popote patakapofananishwa na hapa wala patakapofanana na mahali hapa tuliposimama. Shika neno. Kwa nini nasema hivyo? Majengo yapo, hata yanayoonekana katika uzuri unaozidi mahali hapa. Lakini naomba niongee neno hili kwa sababu mimi ni shuhuda inayotembea. Shika neno. Wakati tunapojenga lile jengo la ghorofa ile pale, mjumbe wa mapenzi ya Mungu alisimama kwenye madhabahu akaliambia kanisa, Mungu ameniambia tujenge jengo la deki 3 kwa ajili ya Mungu kupata heshima pale, na hiyo kazi inatakiwa ifanyike mara moja. Kwa wale waliokuwepo ni mashahidi, baada ya Mungu kumwambia, sisi wote tuliamini kwamba tunahitaji michango, tunahitaji kufanya jambo fulani ili kufikia ile kazi. Wengi waliongea kwa akili ya mwili, hata mimi niliona haiwezekani. Kipindi kile kulikuwepo majengo fulani yamepauliwa hapa kama 3-4. Kulikuwepo ofisi kipindi hicho tunaita ya mtume, ilikuwa juu sana pale. Hapo kulikuwepo ofisi za makuhani. Wakati tulipokuwa kwenye kile kikao, kuna kuhani mmoja mwenye utaalamu wa ujenzi alisema hivi, baba, angalau tungelikuwa na milioni 200 ya kuianza kazi ile. Wengi tuliona kama haitowezekana, lakini kwa sababu Elia alikuwa anajua hapa ndipo mahali penye kusudi la Mungu alilolikusudia, akasema ile kazi tuianze. Aliendesha gari kutoka mlima wa maono kesho yake akiwa na kuhani ambaye yuko Shilo. Wakaja nyumbani kwa Bezaleli, akaniita ndani akaniambia, mwanangu, funga buti twende tukafanye kazi ya Mungu. Nikafika pale akaniambia, anza kubomoa ofisi yangu. Akaanza saa hiyo hiyo kuhama kuhamia mlima wa moto.
Baada ya siku ile kuanza kazi tulikuwa hatuna fedha yoyote. Mama kwani ni shahidi. Kanisa kwa ni matengenezo. Kulikuwa hakuna fedha iliyotengwa kwa ajili ya kuifanya kazi ile. Lakini ndani ya siku 150 tulipata ushuhuda ambao hata vizazi na vizazi vitahadisia ule ushuhuda ulioko pale. Ndani ya siku hizo 150 tulijenga lile jengo pale linaloonekana kwa jinsi lilivyo. Mbali na lile jengo tulokuwa tunaona alijengeki, tukajenga vituo vifuatavyo. Vihesabu vizuri. Mimi mwenyewe kwa mkono wangu niliezeka hivyo vituo vyote ndani ya siku hizo 150. Sio jambo la kawaida. Tukajenga kituo kilichoko sehemu moja anaita Kisiju. Ukienda Mbagala kwa wale wanafahamu, nataka majina ya mwili ili kusudi ufahamu vizuri. Ukifika Kongoi kule Sotere wamenikumbusha vizuri. Tukajenga kituo hicho kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Mbagala Mission White Box kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Chanika Zingiziwa kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Kinzudi Bezi juu kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Bunjubia zamani Mlima wa Neno na Shukurani leo kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Mlima Orebu, kituo pale kwenye kibao cha Nia Njema ambao ni Mlima Orebu leo Bagamoyo ya zamani kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Chalinze, kituo cha polisi kwa kule nyuma kikakamilika. Tukajenga kituo kiko Makambako Iringa pale sheli ya Gapu kwa zamani kwa nyuma kikakamilika. Tena kile kikajengwa siku 7 peke yake, kuanzia siku ya kwanza ya 7 ukamilifu wakaamia pale ndani ya kile kituo. Shika neno. Hiyo siri iliyojenga lile jengo na hivyo vituo haipatikani mahali pengine popote. Inapatikana Mlima wa Maono ya Mungu kizazi cha ngapi? Cha 4 peke yake. Wako watakao jenga milima yao ya maono ya ndoto hayatafanana na ule mlima pale. Wako watakao jenga majengo yao ya ibada wakizani ni majengo ya ibada hayatafanana na mahali hapa. Sulemani alipojenga akamwambia Mungu, yeyote katika kizazi chochote aombaye akikabili mahali hapa, Mungu umsikie mbinguni makao yako ukaiondoe shida yake. Elia akasimama hapa akajenga madhabahu akasema, kwa kuwa tunaye madhabahu, yote atakaye kabili hapa wewe Mungu umsikie. Na mimi nakwambia leo, umekabili madhabahu huko hapa na makoano na shukuru, chochote ulichokuwa nacho si farasi wa moto tu, liko neno ndani yako ambalo Mungu atalitimiza kwa damu yake na ukombozi. Wako waliosema hii madhabahu inatakiwa iwe around ili Mungu asikie. Wanamwabudu Mungu anayesikia wako kwenye madhabahu za duara. Huyu Mungu atishwi na madhabahu sio kwa duara. Huyu Mungu madhabahu yote anasikia. Leo nataka nikuhakikishie, haishivo Elia, haishivo Mungu wake, liishivo lile kochi waloketi pamoja, leo utamwona Elia. Mimi si vizi. Nilikuwa jambazi mzuri tu na bunduki naijua. Leo unavoniona nina kitambi, nikisimama mbele ya dunia inanichagua niwaongoze, nikikaa mtaani kwangu wananiita kiongozi, wananiheshimu. Ujue hii ni Elia mwenyewe, hakuna mwingine. Lete nabii yoyote aliyebadilisha jambazi likahubiri kama mimi. Lete roho yoyote ile ya matengenezo kuwahi kutokea ndani ya umbaji ikatengeneza waliopotea wanaotafutwa na mapolisi, leo akatafutwa na watu ili waongoze. Lete roho hiyo, na kama haipo roho hiyo inapatikana hapa peke yake. Siku 150 tukajenga majengo 10 na lile pale la 11 limekamilika. Lile pale, lile jengo linaufa lile? Uliwahi kuona limetikisika lile? Uliwahi kuona lina kreki lile? Lile limejengwa kwa neno la nani? La Mungu. Mahali alipopachagua ni wapi? Hapa. Mimi naamini hilo kwa kazi ile pale. Wewe unaamini hilo? Kama unaamini, piga makofi kwa Mungu wa Elia. Uwezi kunitoa kwa mjumbe wa mapenzi ya Mungu, uwezi.
Uwezi kunidanganya ni muache Elia, uwezi. Elia, neno linasema, angalia nitamtuma mjumbe wangu atakaye tengeneza njia yako mbele yako. Kuna wajumbe wangu pale. Leo unaniambia Elia amekosea, lakini toka alipokosea una ulichokifanya utakachonionyesha. Kama unakusanyiko ni lile Elia alilotengeneza, linakufuata hivi, linakutia moyo, linakukengeusha, lakini una la kwako. Elia ndio nabii peke yake aliyeweza kuleta makuhani kama mimi, wanaongea kama yeye, wanafundisha kama yeye, wana ujasiri kama yeye, hawazimii moyo kama yeye, hawaoni maadui kama yeye, hawaogopi kama yeye. Leo ni kuhakikishie, fungua macho yako utazame. Fungua macho utazame. Kuna mama mmoja kwenye kitabu cha Marko sura ya 5. Alikuwa anateseka miaka yote. Siku aliopona ule mama, macho yake alifunguka akaona. Akasema, nikienda nikagusa lile vazi tu hivi nitapona. Alipona akupona. Leo macho yako yaone mafuta yaliyoko mlima wa maono. Usifike tu ukasema naenda kama umeenda kituo kingine chochote. Fika hapa kama umefika kwa Mungu wa Elia. Fika hapa kama mahali penye neno na viapo. Fika hapa kama mahali penye nguvu ya kukuhifadhi. Shika neno. Kama Elia alilishwa na kunguru, wewe ni zaidi ya yule aliyelishwa na kunguru, kwa sababu kizazi cha 4 hata huyo njaa akikukaribia hivi anaambiwa huyo amehesabiwa haki, huyu ndiye mrithi, huyu ndiye aliyechaguliwa, huyu ndiye mwenye kibali, huyu ndiye mwenye kupendwa, huyu ndio kila kinachotajwa, huyu ndio kizazi cha 4. Shika neno, mwenye neema. Kwa nikikuona kwamba hautishiwi na Mungu ambaye yuko kwenye miduara, anaisikia tu miduara, mimi nafikiri una akili kuliko mwingine yote. Shika neno. Jamani, umeelewa vizuri lakini? Neema ya Mungu iendelee kuwa kubwa kwetu kwa jina lako na hukumu.